Ukweli ni mzuri, tusidanganyane. Kama vile umesema leo ni siku ya historia Isiolo. Na kama siku ya historia Isiolo, nasikitisha kuona kiongozi wetu ambaye mwenye anatuongoza, gavana wetu hajafika. Tushuga kote hapa hivi kutuambia kwamba wao mmefanya vivi na vile. Yes, tutakubali kuna yale mmefanya pia. Hatuwezi kuharibia. Lakini mmelala. To my surprise, kila mtu atakao. Askari analetwa na gari hapo. After 30 minutes hao askari wanachukua pesa. Ile changa haimwagwi, inaekwa kwa drum ya gari na inarudishwa. Hii ni mwaka yangu ya kwanza Isiolo. Na siwezi kataa, kuna wenzetu ambao wametangulia walikuwa wanahudumu katika vitengo tofauti tofauti vya kiusalama. Kitu alikuwa kwamba cha kushangaza katika sehemu hii kuna dawa hii mpya ambayo inajulikana kama kete. Nimetishiwa maisha, nikaambia ukiingilia hiyo kitu tutakumaliza. Kuvatisi haijabadilisha maisha ya binadamu wa kawaida, licha kupatikana hizo rasmi zote. Kwa fupi nikitajia health, hali ya hospitali zimezoroteka. Leo kwenda hospitali zetu hata hawezi pata panadol, wacha dawa. Licha ya kupata invasive healthcare, licha ya kaunti kutenga zaidi ya bilioni moja kwa hospitali, ukienda hata panado, ito misho ni panado, haipatikani. Tumefukuzwa juzi na serikali. Askari inatumia kifaru ama ile faru kufukuza mali yetu na kuharibu mali. Hata tunauliza saizi hapa, kwani hiyo security kwa Meru na hii security kwa Isiolo? Hii watu wanaumia katikati ni wananchi. Hii wanyama wetu ni kama ni bado inasaidia uchumi ya nchi kwa njia moja ama njia nyingine. Tunajua sisi tuko na viongozi ambao ni absentees. Tunajua tuko na MCS absentees. Tunajua tuko na MPs absentees. Tunajua tuko na governor absentees. Hata wacha hapa, hata kwa ofisi ukienda hauwezi pata governor kwa ofisi, wala MCA kwa ofisi, wala MPs kwa ofisi. Na hata MCS ile wodi ambao wamechaguliwa, kuna wengine hata miaka tano hawajaonekana kwa hizo wodi zao. Wanatupotezea wakati hapa na pale kwa malumbano kuliko wanatufanyia kazi. Miaka tano inaisha kwa sababu ya kulumbana bila kufanya kazi ambayo vile inatakikana. Kila mtu anajua jukumu lake. Kila wakati malumbano, kama ni maendeleo, sisi kama wakaji Isiolo, viongozi wetu ni malumbano. Hivyo nasikitika sana, kama naibu wa governor wa Isiolo, vile miaka kumi bado tuko katika ile uwanja ya ndege, bado hatujaondoka. Kuna makaunti zingine ambazo zimeondoka. Nasikitika sana vile unasema tuna shida ya vijana wetu kuwa na madawa za kulevya. Hatukuweza kufaulu kutengeneza rehab ambayo ingeweza, unajua ukitaka kumaliza yani watu unaanzia vijana wao ambao kesho watashika usukani. Lakini sasa ule vijana wakiwa wanatumia dawa za ulevya kama kete na zile zingine na hatuna rehab, hiyo inaonyesha ya kwamba hatukufikiria vile tungeliinua hawa wananchi. Si tunaenda kupiga kura saizi, unajua. Na sasa mambo ya kusema tutafanya inaisha. Sasa ni kura tunaenda. Na kura saizi kusema kweli kwa mkono wetu si wananchi. Marhaban, na tumai kwamba mtazamaji uko salama. Tunakukujia mubashara katika hoteli maarufu sana ya El Boran iliyoko katika mji wa Isiolo, ambapo leo ni siku kubwa tena sana ya kihistoria kwa wananchi wa kaunti ya Isiolo, maana wanapata nafasi
ya kuweza kujumuika na viongozi wao katika hapa serikali hii ya Isiolo, ambapo wataweza kupata nafasi ya kuweza kuuliza maswali kadha wa kadha ambayo yanafungamana na idara mbalimbali. Kwa haraka upesi, ningependa kuzungumza na wananchi kuhusiana hili swala. Moja kwa moja tutawapatia wazee ndio wapate kuweza kuzungumza na sisi kuhusiana hili swala. Ningependa kuweza mzee Hassan Bulushalo, karibu sana. Sasa ugatuzi imekuja na tuliambiwa nyinyi wenyewe mchagulane yale ambaye kuna upungufu ya maji, barabara, hospitali na mambo zote za ya maendeleo, nyinyi wenyewe wafanya. Lakini kwa bahati mbaya, vile mmoja wetu alikuwa amesema, hata ufisadi imegatuliwa. Mimi naitwa Amina, mkazi wa Isiolo, mzaliwa wa Isiolo. Kama vile umesema, leo ni siku ya historia Isiolo. Na kama siku ya historia Isiolo, inasikitisha kuona kiongozi wetu ambaye mwenye anatuongoza, gavana wetu, hajafika. Muhimu yeye angefika, ingekuwa rahisi kwetu kujieleza sana na kuuliza maswali na kupata majibu. Kwa sababu kama tunavyojua, kura ziko karibu. Hakuna siku yeye ukosa fasi ya kutugongea milango usiku. Atatupata, atatutafuta makwetu, atakuja. Lakini kama leo anakosekana kwa function muhimu kama hii, sisi kama wananchi, si unaona hata wazi kabisa ni sisi tunachezea maisha yetu kama wananchi. Ameishi kutuambia, tunamuonaga wakati anatafuta kura. Hakuna siku atakosa fasi ya kutafuta kura na kusema atatuongoza. Lakini leo amekosa fasi kutupatia majibu na sisi kumwelezea shida zetu, ili akipata tena atutatulie. Na hata kama atapata, kabla ajamaliza, ajaribu vile atatutatulia. So it's very saddening. Ametufeli sisi kama wananchi wa Isiolo. Kama ni maendeleo, sisi kama wakaji wa Isiolo, viongozi wetu ni malumbano. Haya, nikisema kutoka upande wa mashinani, vile sisi tunajua katika katiba yetu wa Kenya, watu kupata maji safi ni haki binadamu wote wapate maji safi. Kuna sehemu nyingine mpaka saizi sehemu ya Isiolo watu hawapati maji. Kwa hivyo sisi kama wakaji wa Isiolo, sehemu zingine wamedhulumiwa hata kikatiba. Nikisema hivyo ni kitu ambayo nimeshuhudia mimi mwenyewe. Nimetoka upande wa Risafu kwa juzi, mahali ambayo mimi nimesaliwa, mahali yanaitwa Irisaburu, sehemu ya Sinto Ward. Na nikona tips hapa, wakati mvua ikinyesha, njia haipitiki, kauli nzima ni mafuriko ya maji. Na baada ya mvua watu hawapati maji. Saizi watu njia ambayo wanapata maji njia ya kuchimba kisima. Mimi nabadilisha topic kidogo. Ugatuzi imeleta jambo la ajabu, imeleta mambo mipaka imezusuka, mpaka inatupiganisha hivi sasa tulivyo hivi. Sisi wananchi wa Isiolo, sisi ni wafugaji, na wafugaji, sisi wafugaji wanakuja na hii njia ya Wajia. Kuna hii barabara inatoka hapa inakwenda paka Wajia, inakwenda paka Mandera, inakwenda paka Somalia. Hii njia sahizi ikiongea hapa, hata commissioner anasikia, watu fulani fulani, jamii fulani fulani hawezi kupita pale. Kwa nini? Governor wa Meru ametangaza kwamba hiyo ni kaunti yake na mpaka iko pahali fulani, na hataki kuona wafugaji pale. Cha ajabu ni kwamba ngamia iko na mtu fulani, ng'ombe iko na mtu fulani. Unaposema hutaki kuona ng'ombe na mbuzi, tungependa aseme wazi hataki kuona wananchi. Unapoleta sikuizi mbuzi zako unateremsha hapa karibu 78, unavamiwa na wananchi. Hao wananchi wamesikia kwamba governor wa huko amesema watu fulani hawakubaliwi hapa. Kwa hivyo wananchi wanateka advantage, wanapora watu. Mimi ni msaliwa wa hapa,
na kwa majina najulikana kama Pastor Francis Ntwara. Na kwa hakika serikali ya ugatuzi ilipokuja ilileta ukiangalia kaunti zingine wamefaidika vya kutosha, wako na barabara, kaunti zingine zimejaa lami na mambo maendeleo mengine mengineyo. Lakini ukaja kuangalia hii kaunti yetu ya Isiolo, ni kaunti imejaa dhuluma na tena dhuluma tupu. Kwanza kama siku ya leo ukiangalia picha ya leo, hivyo ndivyo tulichagua viongozi tangu miaka 4.5 imepita, leo hawaonekani. Ukiingia kwa ofisi hii unakuta viti, ukiingia kwa ile nyingine unakuta viti, ukiingia aswa ofisi tuseme kama ya maji uweze usahau ufike pale kitu kama saa 3 unakutanga ni maame, hakuna binadamu huko ndani, unasunguka unaenda juu chini. Bile bile ukienda hospitali, kitu cha ajabu ni ya kwamba inaitwa referral lakini imekuwa ni garden, tunaweza kumita garden si hospital. Ni maua tumepandiwa pale, tumerembeshewa na rangi. Ukiingia ndani unashinda kuonea asubuhi na sunguka, unaambiwa ingia kwa ile mlango, ingia kwa ile mlango mwingine. Jioni saa 12 unapatiwa panando. Nani pale inaitwa referral. So sisi kama wananchi wa mji ama kwa county Isiolo tumehangaika, na bile umeona leo tutarajiwe tukue na viongozi. Hata bile wale kama unaona, ukiona kama mzazi anakosa mtoto nje ya namna gani, hivyo unaona wana miss, hivyo ndivyo hata wafanyi kazi wote wa serikali hakuna huduma tunapata. Nadhani lengo ni masuala ya ugatuzi, ni vipi italeta rasmali na mamlaka hapa mashinani. Hizi vitu vyote vimerudi kwa mlango wa nyuma Nairobi. Kama ni mamlaka, magavana wamefungua ofisi kubwa kubwa Lawson, wamerudi Nairobi, especially wale wa NFD. Kama ni rasmali, pia rasmali pia imerudi Nairobi kwa mlango wa nyuma. Kwa hivyo ugatuzi haijabadilisha maisha ya binadamu wa kawaida, licha kupatikana hizo rasmali zote. Kwa fupi nikitaja health, hali ya hospitali zimezoroteka. Leo kwenda hospitali zetu hata hawezi pata panadol, wacha dawa, licha ya kupata invasion healthcare, licha ya kaunti kutenga zaidi ya bilioni 1 kwa hospitali, ukienda hata panadol, ipo mission ni panadol haipatikani. Kama ni maji, 70% of the population hawana maji safi. Kama ni livestock, tumeambia kwamba hapa watu ni wafugaji livestock yetu. Leo kuna abatwa ambaye imetengenezwa sehemu hii wakati governor, the current governor alikuwa minister livestock. Paka sasa ile abatwa iko kujengwa, imekuwa cash cow. Yani kila mwaka wakati huo ilitengwa mabilioni na serikali kuu, serikali ya county, ile county ile utangulia miaka 5 ilikuwa ina allocate pesa, hii county ilikuwa ina allocate pesa. Hata hali ya mfugo imekuwa mbaya. Kwa hivyo ugatuzi kwa fupi haijachangia ama haijaidhinisha. Kama ni njaa, watu wanakufa na njaa. Kama ni masomo, watu wamekuwa wajinga zaidi. Hii county law haijaweza kupeleka wanafunzi 50 university. Majina ni Jabir Hassan. Na tule kidogo tu semeji. Na tungependa at least hii discussion iko mzuri, na hii discussion ya devolution inaendelea vizuri, because devolution kwa kusaidia watu imekuwa kama ajabu kwa watu wengi sana. Kuna wale wamesaidia labda first 5 years, the second 5 years, kuna wale wamesaidia, lakini haijasaidia watu wote na haijasaidia Isiolo chochote, because tumechagua government ikiingia inakuwa government watu fulani, because devolution sasa ime devolve ukabila. Wale ambao ni minority, hawapati haki yao kwa sababu majority inachukua nafasi. Na ajabu majority nayo yanakani. The other thing, devolution imetuletia kwa majamii zingine ndogo ndogo, labda kuna watu wanatolea mali nyingine in the name of jamii ya jamii zetu, na wanapatiwa shughuli zetu, na sisi tukienda hata kama jamii kwenda kuulizia hatupati hizo hiyo faida hiyo ile ambayo labda jamii yangu imetumika kufanyikia. So hiyo devolution hapo ime kidogo ni kama imetuumiza. Tunajua sisi tuko na viongozi ambao ni absentees.
tunajua tuko na MCS absentees, tunajua tuko na MPs absentees, tunajua tuko na governor absentees. Hata wacha hapa, hata kwa ofisi ukienda hauwezi pata governor kwa ofisi, wala MCA kwa ofisi, wala MPs kwa ofisi. Na hata MCS ile wodi ambao wamechaguliwa, kuna wengine hata miaka tano hawataonekana kwa hizo wodi zao. Majina mimi naitwa Silas Ogan, mimi ni mwanaharakati. Nachukua fursa hii kushukuru ofisi ya County Commissioner. Nikiguzia ile maneno ya drugs na changa, sisi kama na Galma tulifuatilia, tumekuwa eyewitness. Hiyo ni kazi mzuri, na pia kazi ya bangi imefanya kazi mzuri. Let's go straight to the point. Mambo ya devolution, mimi sioni maoni yote tunatoa hapa nani atatujibu, sababu wale wangekujibu viti yao yote ni empty. Na ule yako hapa, our deputy governor ule yako hapa amekuwa stripped power yote, ana power yote, ni kama mwananchi kama sisi. Hawa wale tuko wapi? Wale tuko hapa. Tukiangalia taswira ya Isiolo tangu devolution, tumekuwa na devolution almost now for 10 years. Tukilinganisha ugatuzi ya mwaka tano ya kwanza na mwaka tano ya saizi, iko tofauti kubwa. Wakati wa ugatuzi wa kwanza tulifurahia, tukaona kitu ni mzuri because vitu ilikuwa imekuwa devolve, tunaona miradi kiendelea mahali mbalimbali, circulation ya pesa katika county ilikuwa inaonekana. Na ukilinganisha na taswira ya sahihi ni ngumu. Unakutana hata na mtoto anakubega na kwambia nunulie mkate, hauna hata shilingi ya kumnunulia. Ile kitu mimi ningeweza kusisitiza, sisi wananchi, sisi ndio wajinga kuelect wale viongozi wajali maslahi ya wananchi. Swali ni changamoto kwetu wananchi, sisi tutumie kura yetu vizuri kuchagua viongozi wanayostahili. Wakati wa kura imefika, ile system saiko, wale viongozi wote wako, wote waende nyumbani na waende kabisa, wana faida na sisi. Lakini tumekosa imani na ofisi yetu ya county kabisa. Sasa kura inafika, wananchi, kura kwa mkono wetu. Kama utafanya blanda, nisi utafanya blanda. Kama utachukua pesa, sisi utachukua pesa. Kama utataka kama kingine tano ya shida, ni sisi. Asanteni Mungu. Umeweza kuzungumzia dawa za ulanguzi na wanahabari wenza, bila shaka wameweza kufanya makala mafupi ambayo bila shaka yanaangazia vile ambavyo vijana katika kaunti yetu ya Isiolo wameweza kujihusisha na kuweza kujiingiza katika lindi la mihadarati katika kaunti hii ya Isiolo. Na tunajua kwamba kuna mihadarati ya aina mpya ambayo inaitwa kete. Na venye unazidi kuchoma na unazidi kuwa addicted. Unaona? Ukichoma siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kuacha ni ngumu. Hata ufanye nini huwezi acha. Inavutagua, inakulagwa, inamezagwa. Wasio hapa si uvuta. Kama fegi unachanganisha na fe na roster. Na then unapiga dawa juu na kingdom kidogo unavuta. Efekti yake ni kupunguza mwili, unakuwa yani umechoka, unayon kila wakati, huwezi pata usingizi usiku. Hata sasa ukipatiwa kuku kama hujavuta, huwezi kula. Mpaka uvute ndio utakula, unaona? Hata upatiwe pizza ama upatiwe chakula gani, kama hujavuta huwezi kula. Hii ndio dawa maarufu katika sehemu hii ya mashariki, na kwa sasa inaonekana kwamba inasambazwa hadi maeneo mengine. Tumezoea dawa kama vile ama mihadarati kama vile bangi inasafirishwa kutoka taifa la Ethiopia ambapo ni kilomita chache kutoka sehemu hii. Lakini tunaarifuwa kwamba cha kushangaza katika sehemu hii kuna dawa hii mpya ambayo inajulikana kama kete. Hii ndio ile dawa sasa, wacha tumweze kupata mwanya wa kufungua. Hii ndio dawa inajulikana kama kete, mtazamaji, na inaonekana kwamba ni chembe chembe ya madawa. Kwa hivyo you are the ones who are lying asleep on your job. Kete imekuwa ni shida kubwa katika kaunti yetu ya Isiolo. Bangi ambayo inauzwa inatoka kutoka nje. My life was threatened. Nimetishiwa maisha. Nikaambia ukiingilia hiyo kitu tutakumaliza. We exposed those people and they are still there. Wako katika hii town. Bado wanaendelea na hiyo biashara. Kumbe to my surprise they are working closely with the security team. Kenya sasa hii
sio ile Kenya ya zamani. Ni vyema wakati tunakaa tukizungumza tuseme ya ukweli ili tuweze kusaidia wananchi wetu. Mimi sikitaka nizungumze mambo ya zamani. Manake tukikaa hapa kama mimi saa hii nimeketi hapa niko na mwaka yangu ya kwanza Isioro. Na siwezi kataa kuna wenzetu ambao wametangulia walikuwa wanahudumu katika vitengo tofauti vya kiusalama. Nasikitika sana kama naibu wa governor wa Isiolo, ile vijana wakiwa wanatumia dawa za ulevya kama kete na zile zingine na hatuna rehab. Hiyo inaonyesha ya kwamba hatukufikiria vile tungeliinua hawa wananchi. Kwa hivyo hawa wananchi vile wanasema, mimi nakubaliana na hawa na kura niko mfuko wao. Okay. Kesho wakituondoa, ahala wa sahala.